tunakuta mtu anakufa hapo tena anamiliki ardhi. Jomo Kenyatta alikufa zamani na anamiliki maelfu ya ardhi. Kirima amekufa na anataka kupomolewa watu hapo. Ardhi ya Kirima wamekufa watu. Kina Mwanga kote watu wako Kenya ni nchi ya ajabu. Watu wamekufa na bado wanamiliki ardhi. Kwa hivyo ni kusema vizazi ambao hawajajaliwa haki kwa sababu hawajazaliwa. Walichelewa kuzaliwa hana haki ya ardhi. Kwa hivyo ndio nasema huyo mifumo iliyotambuliwa na hii katiba ya kuondolewa. Sisi wa komunisti tunasema ni simple. Swala akata inahitaji kuandikwa mambo mengi. Ni kwamba land the tiller. Maanake ni kwamba mtu atumie ardhi ambayo anahitaji kwa matumizi. Kama ardhi inatumika kwa ya kupanga miji, ardhi itumie kupanga miji yetu, iondoe nini? Mitaa mabana. Kama ni ardhi kwa ajili ya kilimo, kwa ajili ya maji, kwa ajili ya uchimbaji madini, kwa ajili ya uhifadhi wa misitu na wanyamapori, itengeo hivyo kwa barabara. Na hapo tunasema badala ya kuwa hapo ni wakati fulani nimekuwa waziri wa ardhi, ndio nasema hivyo kweli. Tena tapeta kaunti ati waziri wa ardhi, mimi nilichoka sana na hiyo kazi. Ati ni waziri wa kudili na conflict ofa nani, una kitu kijili na mizozo ya ardhi, watu wananyang'anyana. Na tena swala la ardhi linakuwa ni jinsi ardhi inavyomilikiwa na kutumiwa. Lakini sasa Kenya tunazungumza kwa jinsi ardhi inavyomilikiwa peke yake, na inakuwa hiyo ni mizozo kila kati tunazungumza. Badala ya kuzungumza hawa watu wanahitaji settlements, tuwatafutie makao. Hawa watu wanahitaji ardhi kwa ajili ya kufuga, tuwatafutie pale pa kufiga. Hawa wanataka kuchimba madini, atuwa kila watu wote tuliwajengee nyumba, tunashinda na kwa hiyo. Kwa hiyo ndo nasema hiyo ni changamoto, kwamba tukichukua pale Jaramogi alisema, tukiendelea kupambana hatutaki tu mambo ya kelele tu zile za kufanya nini, kutuzungusha tu na kutufanya kama ni mchezo. Sisi watu wana njaa.